Amen. Tupigie Yesu makofi. Amen. Amen. Lift up your hands to heaven. Inueni mikono kuelekeza mbingu. Father, in the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu. We thank you for your love. Tunakushukuru kwa upendo wako. We thank you for your care. Nakushukuru kwa kutujali. Thank you for the season fresh oils. Asante kwa majira ya mafuta mabichi. We speak a new level of anointing. Tunaongea kiwango kipya cha upako. And a blessed season. Na majira yaliyobarikiwa. You are lifted on high. Wewe umeinuliwa juu. You are the King of Kings. Wewe ni mfalme wa falme. The Lord of Lords. Na Bwana wa mabwana. Receive all the glory. Pokea utukufu wote. And all the honor. Na heshima yote. As we share the word. Tunaposhiriki neno. We ask you to speak to us. Tunakuuliza uzungumze nasi. To minister to us. Ukatuzungumzie. Even those who are watching us. Hata wale ambao wanatutazama. All those who are going to see it later. Wale ambao watatazama baadaye. We pray for grace. Tuomba kwa neema. Of transformation. Ya mabadiliko. As we resound our vision. Tunaporudi kwenye maono yetu. We ask for grace. Tunauliza neema. Operating in a new grace. Kufanya kazi katika neema jipya. Even this month. Hata katika mwezi huu. We honor you. And we exhort you. In Jesus' name we pray. Give the Lord a hand clap. Amen. Thank you. Good to see everybody. We may take our seats. Let us appreciate the worship team. They led us well. Our topic tonight is dealing with the enemies of a vision. Basi kitua chetu jioni ya leo ni kukabiliana na maadui za maono yetu. On a Sunday we'll still go back to the oil. Na Jumapili ijayo tarudi tena kwenye mafuta. The fresh oil. Mafuta mabichi. But as we deal with resounding the vision. Lakini tunapokabiliana ama shughulikia kurudia maono. I felt as intercessors we need to deal with one or two things which are the enemies of a vision. Nikahisi kwamba kama sisi waombezi tunastahili kushughulikia mambo mawili ambayo ni kushughulikia maadui za maono yetu. When you look at our theme verses in Habakkuk 2:2-3, there is one part which says the vision will speak. Ukiangalia ule mstari wetu mkuu ambao unapatikana katika kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 2 na wa 3 kuna sehemu inasema ya kwamba the vision will speak. Yale maono yataongea. And I pray for you tonight. Na ninakuombea jioni ya leo. May your vision speak. Maono yako yakazungumze. You missed a place to say amen. Mekosa mahali pa kusema amina. May your vision have a voice. Maono yako yakawe na sauti. To speak everywhere you go. Kuongea kila mahali ambapo unaenda. When you conceive a vision. Unapo beba mimba ya maono. It keeps on speaking on your behalf. Yanazidi kuongea kwa niaba yako. May your vision not settle until you achieve it. Maono yako yasitulie mpaka ukayapokee. It will have a voice. Yatakuwa na sauti. It is going to speak. Yatazungumza. And very powerfully. Na yatazungumza kwa nguvu sana. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Another version says that part. It hurries, moves quickly to the hand. Aina nyingine ya Biblia inasema kwamba itaenda kwa haraka, itatimia pale mwishoni. It moves hurriedly. Inaenda kwa haraka. New American Standard Bible says it moves hurriedly to be achieved. Aina hiyo ya Biblia ya New American Standard inasema kwamba inaenda kwa haraka ili itimie. May your vision move fast. Maono yako yakaende kwa haraka. Amen. Amen. Because of the voice behind that vision. Kwa sababu ya ile sauti iliyoko nyuma ya maono yale. May it move speaking. Ikaende ikiongea. May your vision never be silenced.
Maono yako yasizimwe. Somebody say amen. Amen. When you feel like it is going down, speak to it and tell it, do not keep quiet. Unapoonelea kwamba inaenda chini, ongea nayo na uiambia kwamba sauti yako isinyamaze. It will speak to the hand in the name of Jesus. Itazungumza hadi mwisho kwa jina la Yesu. Point number one. Point ya kwanza. Enemy, the first enemy. Adui wa kwanza. Lack of understanding. Ni ukosefu wa kuelewa. We have to deal with that enemy. Na sasa ili kukabiliana na adui huyu. Many people get a vision in the beginning of the year. Watu wengi wanapata maono katika mwanzo wa mwaka. They write it down. Na wanaandika yale maono. They carry it on tablets. Na wanaibeba katika vibao. But they close the door of understanding. Lakini wanafunga mlango wa kuelewa. Proverbs 13:5. Methali 13 mstari wa 5. Let us see what the Bible says. Wache tuone vile Biblia inasema. Proverbs 13:5. Methali 13 mstari wa 5. Try 15, sorry. It must have been 15. Ni 15. Good understanding wins favor. Ufahamu mwema uleta upendeleo. Somebody say amen. Mtu akaseme amina. Good understanding wins favor. Ufahamu mwema huleta upendeleo. That is what I want to dwell on in this first point. Hiyo ndiyo nataka kujikita kwayo katika hii pointi ya kwanza muhimu. When you misunderstanding. Unapokosa ufahamu. Which is about knowledge. Ambayo ni kuhusu kujua. When you miss it. Unapoukosa. Favor departs from you. Kibali kinatoka kwako. Anybody attracting favor. Mtu yeyote ambaye anavuta kibali. Is because of understanding. Ni kwa sababu ya kuelewa. And I want to confirm that knowledge does not come. Knowledge is sought. Na ninataka kudhibitisha kwamba. Ufahamu hauji tu lakini ufahamu unatafutwa. The children of Issachar, the Bible says, they had understanding and they knew what to do. Wana wa Isakari walikuwa na ufahamu na walijua ni nini wangefanya. They understood the season. Walielewa majira. And at a particular season, they knew what action to take. Na katika majira fulani walijua ile hatua wangechukua. That is what the writer of the Proverbs is talking about, good understanding. Hii ndio sababu mwandishi wa Methali anasema ufahamu ulio mwema. When you have understanding, you don't fight for favor, you win favor. Unapopata ufahamu basi aupiganii upendeleo lakini unashinda, unapata kibali. When you know the season. Unapojua majira. And you understand the requirements of a season. Na unajua yale matakwa ya majira. That is the difference between people. Na hii ndio tofauti kati ya watu. Those who understand and those who do not understand. Wale ambao wanaelewa na wale ambao hawaelewi. And I want to say this. Na ningependa kusema hivi. You need to grasp the vision properly. Unasaili kukumbatia yale maono vizuri. If I were you, I would write that. Ningalikuwa wewe ningeandika hiyo. Grasping the vision properly is a question of understanding. Kushikilia yale maono ni jambo kuhusu kuelewa. This distinguishes us from other people. Sasa hii inatutofautisha na watu wengine. Hear this. Sikia hii. You need to have unchangeable conviction. Unastahili kuwa na ushawishi ambao haubadiliki. We are talking about conviction which nobody can change. Tunaongea kuhusu ushawishi ambao hakuna mtu anaweza kuubadilisha. I talked about the power of focus on Sunday. Niliongea kuhusu nguvu za mwelekeo Jumapili iliyopita. When you are focused. Ukiwa na mwelekeo. You have conviction. Una ushawishi. If it is something to do with ministry, you are convicted this one will happen. Kama ni jambo kuhusu huduma basi
Uko na ufahamu ya kwamba hii ni lazima itendeke. Your conviction in the heart must not be changed by circumstances. Ushawishi wako ndani ya moyo wako hausaili kubadilishwa na hali. Maybe you wanted to do something this year. Labda ulikuwa unataka kufanya kitu katika mwaka huu. And the signs become worse. Na zile ishara zinaonekana zinaendelea kuwa mbaya. If you thought by January you will have amassed some capital to start something, the capital goes down, for example. Kama ulifikiria kwamba mwezi wa kwanza utapata pesa za kuanzisha biashara na hizo pesa zikaenda chini kwa mfano. Conviction is when you believe and nothing can change it, that even if what you see cannot allow you to pursue the vision, you are convicted that it will happen. That is understanding. Sasa ushawishi ni kwamba unaufahamu na unakuelewa, una imani ya kwamba hicho kitu kitatendeka. Basi ukiwa na ushawishi huo, sasa huo huko ni kuelewa. The conviction is about what God has for you to do. Ushawishi ni kuhusu kujua kile Mungu yuko nacho kwako na vile unastahili kufanya. No, there is something God has for you. Kuna kitu ambacho Mungu yuko nacho kwako. And you need to do it in the way of God, because in your heart you believe. Na unastahili kuifanya kulingana na Mungu, na hivyo basi unaamini kwa moyo wako. God prepares a plan and makes you fit in the plan. Mungu anatengeneza mpangilio ama utaratibu na kisha kwamba unatoshia katika utaratibu. I pray for you tonight. Ninakuombea usiku wa leo. May you fit in the plan which God has prepared for you. Wewe ukatoshe katika ule mpangilio na wa Mungu ambao amekutengenezea. That plan, you know, which God has, you get to fit in because of understanding. Huo mpango ambao uko Mungu yuko nao utatoshia kwa sababu ya ufahamu. Especially you who pray. Sana sana wewe ambao unaomba. I want you to know. Ningependa ujue. Already the plan is drawn for you. Tayari mpango umechorwa kwako. What will happen if you have that vision? Kile kitatendeka kama una maono hayo. You are going to fit in the plan of God. Wewe utatoshea katika mpango wa Mungu. May that happen to you in Jesus' name. Hiyo ikafanyike kwako kwa jina la Yesu. Fitting in the plan of God. Kutoshea katika mpango wa Mungu. Men have some plans. Wanaume wako na mipango. Watu, you know, people have some plans. Watu wanayo mipango. But God has a plan. Lakini Mungu yuko na mpango. How I pray that this church is going to fit in the plan of God. Ile naomba hili kanisa likatoshe katika mpango wa Mungu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Understand that plan beyond any shadow of doubt. Uelewe na mpango huo pasipo na shaka. And this of course will happen when you seek God daily. Na hii itatendeka ukimtafuta Mungu kila siku. Oh, catch this. Shika hii. You are responsible for what God has prepared for you. Wewe ndio utajawajibikia kile ambacho Mungu amekutengenezea. When God prepares, it is now you to fit in. Wakati Mungu ameandaa, basi ni juu yako sasa ukaweze kutoshea. And I really want you to see it. Na hakika natamani ukaione. Amen. Amen. I pray for you that you may see the plan of God. Na kuombea ili ukauone mpango wa Mungu. That is a vision. Sasa hayo ni maono. And I believe for every child of God there is a plan. Na ninaamini kwa kila mtoto wa Mungu kunao mpango. Fit in that plan. Basi toshea katika huo mpango. Is it education? Ni elimu. Is it business? Ni biashara. Is it a career? Ni taaluma. Is it ministry? Ni huduma. Look at the plan of God. Utazame mpango wa Mungu. And begin to fit in there. Na uanze kutoshea pale. What am I saying? Mimi nasema nini? The plan is already there. Mpango tayari upo. What is required is for you to fit in the plan. Kinachohitajika ni wewe sasa utoshee katika huo mpango. Am I talking to somebody? Ninaongea na mtu. There is a plan for you
in the year 2022. Kuna mpango kwako katika mwaka 2022. Like in the political world. Kama katika ulimwengu wa kisiasa. God has prepared one of the candidates to be a president. Mungu tayari ameandaa mmoja wale wanaopigania wanaoshindania kiti hiki aweze kuchukua urais. Leave alone the campaigning. Hata wacha kule kufanya campaign. If that person receives a vision. Kama mtu huyu atapokea maono. And they are convicted, they are the ones. Na wanaushawishi ya kwamba ni wao. They are going to fit in the plan of God. Watatoshea katika mpango wa Mungu. I pray for you. Ninakuombea. May this teaching push you into his plan. Mafundisho haya kakusukume ya kuingize katika mpango wake. Amen. Amen. Because the design of the plan is God. Kwa sababu ule umbo wa ule mpango basi ni Mungu. God has prepared the position for you. Mungu amekutengenezea ile nafasi kwako. You shall only fit in. Wewe utafanya tu kuingia na utoshe. Hallelujah. Amen. May it become a reality. Na ikawe halisi. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. You are unique and you do not have to be a copy of another person. Wewe ni wa kipekee na usaili kuwa sura ya mtu mwingine. Fit in that plan of God. Toshea katika huu mpango wa Mungu. So I pray for you. Na hivyo basi nakuombea. That God will give you understanding. Ya kwamba Mungu atakupatia ufahamu. Which includes the knowledge of God. Ambao ni pamoja na ufahamu wake that Mungu. That is why in Daniel 11, that too, the Bible says, those who know their God, who have understanding, knowledge of God, shall be strong and they will do exploits. Ndio sababu Danieli 11 mstari wa 32 nasema kwamba, na wale ambao wanamjua Mungu wao, watakuwa wakuu watafanya maajabu. Try another version. You know, they know, those who know, those ambao, who understand their God. Wale ambao wanajua, wale ambao wanamuelewa Mungu wao. They will be strong. Watakuwa wenye nguvu. And they do exploits. Na watatenda maajabu. I pray for you tonight. Ninakuombea usiku wa leo. May you become a man of exploits. Wewe ukafanyike mtu wa maajabu. A woman of exploits. Mwanamke wa maajabu. May you do things which men will not understand. Wewe ukafanye mambo ambayo watu hawataelewa. Because of the aspect of understanding. Kwa sababu ya kipengele cha kuelewa. Number two enemy. Adui wa pili. Selfishness and narrow-mindedness. Ni selfishness. Ubinafsi. Yes. Na kuwa na akili ambayo imefinywa. Yeah, that selfishness, narrow-mindedness. Sasa, ule ubinafsi wa mawazo. And narrow-mindedness. Na akili mawazo ambayo imefinywa. So, let me bring it out properly. And I understand this church. Na eleweni hii kanisa. Whatever you do from today. Chochote ambacho utafanya kutoka leo. Ask this question. Ulize swali hili. How will this thing I'm doing be a benefit to others? Jambo hili ambalo nalifanya litakuwa na faida gani kwa watu wengine? When you are praying for promotion. Unapoombea kupandishwa cheo. How will your promotion benefit other people? Oh, huku kupandishwa cheo kutafaidi watu wengine namna gani? When you are pursuing another course, how will the course benefit other people? Unaposomea course nyingine, sasa hiyo course itafaidi watu wengine namna gani? If you are doing ministry, kama unafanya kazi ya huduma, how will it benefit other people? Itawanufaisha watu wengine namna gani? I liked it when we were praying for others tonight. Naipenda wakati tunaombea watu wengine usiku wa leo. When we were praying for others during the prayer session, we prayed for other people. Tulipokuwa tunaombea watu wengine katika kipindi cha maombi, nilifutwa na hiyo, nilipendezwa na hiyo. When we remember others. Wakati tunakumbuka wengine. We are not selfish. Sisi hatuna ubinafsi. Our minds are not narrow on ourselves. Akili zetu hazijifungi kwetu sisi peke yetu. Did you know that even when you receive wealth? Umejua ya kwamba hata ukipokea utajiri. It is not necessarily for you. Sio sana sana yako ama wako. I want you to look at your life.
and see how your life is a benefit to other people. Ningependa utazame maisha yako na uone vile maisha yako yanaweza kuwa faida kwa watu wengine. That is how God is going to grant you your vision. Hivyo ndivyo Mungu atakupatia maono yako. If he knows that you are getting the blessing to be a blessing to other people, he will give you, because Abraham was told he will be a blessing to the nations. May God cause you to become a blessing to the nations. Basi na Bwana Mungu akusababishe kuwa baraka kwa mataifa. That is why we talk of two are better than one. Na hii ndio sababu tunaongea kwamba wawili ni bora kuliko mmoja. Ecclesiastes 4:9. Mhubiri 4 mstari wa 9. When you read up to verse 12. Ukisoma hadi mstari wa 12. You see how he deals with selfishness. Utaona vile anakabiliana na ubinafsi. Two are better than one because they have a good reward for their labor. Basi ni bora wawili kuliko mmoja kwa sababu maana watapata ijara jema kwa kazi yao. Verse 10. Mstari wa 10. For if they fall, one will lift up his fellow. But woe to him that is alone when he falleth, or he hath not another to help him up. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. This removes selfishness. Sasa hii inaondoa ubinafsi. That you consider others in your vision. Ya kwamba unahesabu wengine hata katika maono yako. Involve others in your vision. Unahusisha wengine katika maono yako. How is your prayer benefiting other people? Maombi yako yananufaisha wengine namna gani? How is the vision of the church benefiting other people? Maono ya kanisa yanafaidi wengine namna gani? Proverbs 15:22, the Bible says. Methali 15 mstari wa 22 Biblia inasema, without counsel, pasipo na ushauri, purposes are disappointed. Madhumuni basi yanaharibika. Madhumuni, yani purposes are visions. Madhumuni ni maono. Without the counsel, involvement of other people. If a vision is selfish and narrow in understanding, then it is disappointed. Basi pasipo mashauri makusudi hubatilika. But in the multitude of counselors, involvement of many, they are established. Bali kwa wingi wa washauri hudhibitika. This means you need to release your vision to counsel of other people. Hii inamaanisha kwamba wasaili kuachilia maono yako ya washauri watu wengine. I know some people have conceived a vision, and because of the social media which keeps on telling people, don't share it, don't go for counsel, the visions, the purposes are already disappointed. We came to say, release your vision for counseling. Tumekuja kusema kwamba achilia maono yako kwa ushauri. Share it out. Wewe ukashiriki na wengine. Because in the multitude, if there are many counselors, your purpose, your vision will be established. Hivyo basi kwa wingi wa washauri basi maono yako yatadhibitishwa. They will pray for you. Watakuombea. They will cover you. Watakufunika. And your vision will be established. Na maono yako yatadhibitishwa. When I come to number 3 also, it is going to give guidance on this. Nikiingia katika nambari ya 3 basi itapatiana ushauri kwa hayo. The ultimate purpose of every divine vision is to make a lasting positive impact in the life of other people. Kwa sababu maana ya maono basi ni kufanya a positive lasting impact in the lives of other people. God's vision is centered on affecting lives. Basi maono ya Mungu yamewekwa katika kuathiri maisha ya watu wengine. By making those people better in life. Kwa kuwafanya hao watu kuwa bora zaidi katika maisha. And it involves many players.
Na inahitaji maombi mengi sana. Visioners should have largeness of heart. Wenye maono basi wanastahili kuwa na mioyo ambayo nimepana. Yeah, largeness of heart. Wawe na mioyo ambayo nimepana, imepanuka. So that your vision is not narrowed on yourself. Ili maono yako yasiwe yamejikita kwako peke yako. If you catch this, your life is going to be different. Ukishika haya basi maisha yako yatabadilika. I don't know whether anybody here has a passion for changing other lives. Sijui kama hapa kuna watu ambao wako na matamanio ya kubadilisha maisha watu wengine. A heartbeat of transforming other people. Mdundo wa moyo wa kubadilisha maisha ya watu wengine. If I get 20,000 and all of it I buy clothes, that is about me. Nikipata 20,000 na ninunue mavazi kwangu, hiyo sasa ni kuhusu mimi mwenyewe. But if I can spend the money 5,000 and bring a teaching like the one we are doing, then I'm affecting other lives. Lakini tumie 5,000 ile mafundisho kama yale ambao nawaletea sasa hivi, nitaathiri maisha wengine. I get a microphone, I put some batteries in it, I get a camera, you know, I project the message, I put it on YouTube, then I'm affecting other lives. Basi nikifanya hivyo ninaathiri maisha watu wengine. Are you able to change somebody? Wewe una uwezo wa kubadilisha watu wengine. Can your life become an encouragement? Maisha yako yanaweza kufanyika ya kutia moyo. That is why God adds you another responsibility so that your vision can be accomplished. Hii ndio sababu Mungu anakuongezea jukumu lingine ili maono yako yakadhibitishwe. And I believe even our families should be able to influence, to have a positive impact on other people. Na naamini ya kwamba hata familia zetu zinaisili kuwa na athiri iliyo nzuri hata kwa watu wengine. May you become a person of influence. Wewe ukafanyike mtu wa kuathiri. May your vision be turned to become influential even to other lives. Maono yako yakabadilishwe hata yakawe ya kuathiri hata maisha ya watu wengine. How do you know somebody is like that? Wewe unajua mtu yuko namna hiyo namna gani? They don't take the credit alone. Hawajichukulile sifa peke yao. They share the credit with other people. Wanashiriki ile sifa na watu wengine. They don't say it is my prayer which caused this. Hawasemi ya kwamba ni maombi yangu ambayo yalisababisha hii. They say we prayed and God answered us. Wanasema kwamba tuliomba na Mungu akatujibu. That way your vision is going to succeed. Kwa njia hiyo maono yako yatafaulu. Never let it to be about you. Usiachilie iwe juu yako mwenyewe. Enemy number 3. Adui wa tatu. And the last one. Na wa mwisho. Wrong company. Lack of discernment. Mahusiano yasiyo sawa na tena pia ukosefu wa utambuzi. Those two will go together. Hayo mawili yataenda pamoja. About company many times. Najua nimeongea kuhusu mahusiano ya watu mara nyingi. But I have this revelation. Lakini nina maono hayo. However much I talked about you sharing what you have with other people, I also know that wrong company can destroy your vision. Vile ninavyozidi kuongea kuhusu kushiriki kile ambacho uko nacho na watu wengine, huwa pia najua kwamba mahusiano ambayo sio sawa yanaweza kuharibu sifa nzuri. 1 Corinthians 15:33. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33. Evil association corrupt good manners. Mahusiano mabaya yanaharibu sifa nzuri. So do not be deceived. Evil, you know, communications or even company corrupt good manners. Kwa hivyo usidanganyike ya kwamba mawasiliano mabaya na mahusiano yasiyo mazuri basi yanaharibu tabia ambayo ni nzuri. Another version calls it evil association. Biblia nyingine inaita mahusiano maovu. So this thing called bad company or wrong company can destroy your vision. Some people began well, but their vision was distracted because of the people they associated with. Hii kitu ambacho kinaitwa mahusiano mabaya namaanisha kwamba watu wengine walianzisha vibaya vizuri, lakini kwa sababu ya mahusiano na mazungumzo ambayo ni mabaya, basi wakaharibika sifa zao ama tabia zao. When it comes to vision, tukifika katika maono, a person with a 10-mile vision will have nothing to offer a person with a 100-mile vision.
Mtu ambaye yuko na maono ya maili kumi awezi akamsaidia mtu ambayo ako na maono ya maili 100. Amen. It cannot work. Haiwezi kafanya kazi. Let me tell you. Wacheni waambie. Some of the visions will not work. Baadhi ya maono mengine hayatafanya kazi. Because of the people we are brought close to us. Kwa sababu ya aina watu ambao tumewaleta karibu nasi. They mock you when your vision is big. Wanakudhihaki wakati maono yako ni marefu. Because their vision is small. Kwa sababu maono yao ni mandogo. They tell you we saw people starting what you are starting. Wanakuambia tuliona watu wakianzisha kile ambacho unaanzisha. Your business cannot thrive in this place. We have seen other people doing that. Biashara yako haiwezi kafaulu ikafanikiwa katika mahali hapa. Tumeona watu wakianzisha hiyo. They tell you even your brother tried it, he never succeeded. Wanakuambia hata kaka yako alianzisha lakini haikufaulu. But as they say that, somebody else is succeeding in that. Lakini wakikuambia hivyo mtu mwingine anafaulu katika hilo jambo. So discernment, because it was wrong company stroke lack of discernment, discernment will help you to know whom to associate with in regard to vision. Na hivyo basi utambuzi utakusaidia, utahusiana na nani ili yaweze kukusaidia. That is why Jesus. Hii ndio sababu Yesu. Knew how to associate. Alijua njinsi ya kufanya mahusiano. I realized. Nikatambua. Jesus had 7 relationships. Yesu alikuwa na aina 7 za mahusiano. 7 relationships. Mahusiano 7. Category number 1. Na la kwanza is association with the 12 disciples. Mahusiano yake na wale wanafunzi 12. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Hallelujah. Hallelujah. I'm giving a serious teaching. Natoa mafundisho ya kumaanisha. Jesus knew how to associate. Yesu alifahamu, alijua njinsi ya kuhusiana. With the 7 relationships. Na aina zile 7 za mahusiano. Number 1. Ya kwanza. He knew what to do with the 12 disciples. Alijua nini afanye na wale wanafunzi 12. He walked with them. Alitembea pamoja nao. There is what he shared with them. Kuna kile ambacho alishiriki pamoja nao. Then number 2. Na ya pili. From the disciples he had another relationship. Kutokana na wanafunzi wake alikuwa na aina nyingine ya mahusiano. With Peter, John and James. Na Petro, Yohana na Yakobo. He brought those 3 closer than the other 9. Aliwaleta hao watatu karibu sana kuliko wale wengine 9. On the mountain of the transfiguration he was there with them. Katika ule mlima wa kubadilishwa alikuwa na hao watatu. They saw a glory that was not seen by others. Waliona utukufu ambao haukuonekana na wengine. So you can associate with the 12, but there is an inner circle of Peter, John and James. Hivyo unaweza kuhusiana nao 12, lakini kuna kamati ya ndani sana za Petro na Yohana na Yakobo. The third relationship. Mahusiano aina ya tatu. The 70 that he sent, or the 72, they were either 70 according to Matthew or 72 according to Luke. Wale 70 ama 72 kulingana na Mathayo ama Luka, ambao waliwatuma kule nje. He knew them. Aliwafahamu. When he told them, do not carry anything when you are going, he knew their nature. He knew they will manage. Alipowatuma akawaambia nendeni na msibebe chochote, alijua ya kwamba alijua tabia yao, alijua ya kwamba wataweza kufaulu. So you can be in this town. Kwa hivyo unaweza kuwa in this city. Katika mji huu. And your associations you can count up to 7 relationships. Na mahusiano yako huwe unaweza kuyahesabu
aina saba ya mahusiano. When he was with the 12 disciples, things were different. Alipokuwa na wanafunzi 12, mambo yalikuwa na utofauti. When he was with Peter, John and James, things were different. Alipokuwa na Petro, Yohana, Yakobo, mambo yalikuwa na utofauti. When he is sending the 72, it is instructions, go. He knew how to relate with the missioners. Alipokuwa na watuma wale 72, alikuwa na maagizo, anawaambia ndeni, alikuwa anajua jinsi ya kuwatuma wamishonari. The fourth relationship. Aina ya nne ya mahusiano. He knew how to relate with the multitudes. Alijua atahusiana namna gani na wale makusanyo. Multitudes followed him. Makutano walimfuata. And when he is teaching them, na anapowafundisha, they become angry. Wanapatwa na njaa. He never fed everybody. Yeye hakulisha kila mtu. But he knew what the multitudes wanted. Lakini alijua makutano wanataka nini. He gave them bread and fish. Aliwapatia mkate na samaki. But these are multitudes. Lakini hawa ni makutano. Who will only go say he fed us? Bao wataenda tu akisema alitulisha. In a church there are the multitudes. Katika kanisa kuna makutano. In a church there are the 70. Katika kanisa kuna wale 70. In a church the pastor. As Peter, John and James. Katika kanisa mchungaji yuko na Petro, Yohana, Yakobo. In a church there are the 12 disciples. Katika kanisa kuna wale wafuasi 12. Number 5, in a church there are the Pharisees. Na ya tano ni kwamba katika kanisa kuna mafarisayo. He knew how to relate with them. Alijua jinsi ya kuhusiana wao. He knew very well. Alijua vizuri. They are selfish. Wenyewe ni wenye ubinafsi. When the Pharisee goes to pray, wakati mfarisayo alipoenda kuomba, he goes there with a mindset. Anaingia hapo na mtazamo wa kila mtu. The know it all attitude. Yeah, ile ule mtazamo wa kujua kila kitu. I fast twice per week. That is a Pharisee. Mimi nafunga mara saba kwa siku. I am not like the tax collector. Mimi sio kama huyo mtoza ushuru. I pay my taxes. Nalipa kwa kodi. That was a Pharisee. Sasa huyo ndiye mfarisayo. He knew how to address them. Alijua njinsi ya kuwaitikia. Another relationship. Mahusiano mengine. The teachers of the law. Walimu wa sheria. He knew how to relate with the teachers of the law. Alijua njinsi namna gani ya uhusiane na walimu wa sheria. I said they are only 7. Nimesema ni 7 tu. If you see the way he was answering the lawyers. Ukiona jinsi alivyokuwa anawajibu wale knew Jesus knew how to associate. Utajua ya kwamba Yesu alijua njinsi ya kuhusiana. Because he even gave someone law. Kwa sababu hata alimpatia mmoja. One law, sheria moja. Love your God with all your heart, you know, with all everything, love him. Pende Mungu na moyo wako wote, akili yako yote na nguvu zako zote. And number 7, he knew how to associate with Israel. Na ya saba alijua ni vipi ahusiane na Israeli. The Jews. Wale Wayahudi. He knew very well. Alijua vizuri. I have read the book of Luke many times. Nimesoma kitabu cha Luka mara nyingi. I have read it more than 30 times. Nimekisoma zaidi ya mara 30. And in the book of Luke. Na katika kitabu cha Luka. When you look at the way Jesus was responding to the Israelites. Ukiangalia vile Yesu alikuwa anaitikia wana wa Israeli. He knew the Jews never believed that he was the one. Alijua ya kwamba Wayahudi hawakuamini ya kwamba ndiye. The Jews even today are waiting for a political Messiah to come and fight for them. Wayahudi hata waleo wanangojea Mesii wa kisiasa aje kuwakomboa. And some people when you are dealing with them. Na watu wengine unapokabiliana na wao. I want you to know they will never believe in you. Ningependa ujue ya kwamba hawata kuamini. They don't even know that you are the one. Hata awafahamu ya kwamba ni wewe. Even if you say you are a prophet, they don't believe it. Hata ukisema wewe ni nabii, hawakuamini. They don't believe in Pentecostal churches. Hawaamini katika makanisa ya Kipentekoste. They believe in a particular thing. Wanaamini juu ya kitu fulani. They don't trust you. Hawakuamini. Now, if Jesus knew whom to choose and how to relate with each category, what about our wisdom today? We need to choose our company with discernment so that we can achieve our vision. Kama Yesu alijua njinsi ya kuhusiana na aina nyingi tu za watu, ni namna gani siku za leo ambapo tuko na hekima, twastahili kuchagua ni nani tutakayehusiana naye.
Your opposers cannot come close to you. Wapinzani wako hawezi kuja karibu na wewe. I can't imagine Jesus picking some several Jews to go with them to the mountain of transfiguration who were not even disciples. Wezi nikafikiria hata wakati mmoja kwa fulani Yesu akiwachukua kikundi tu kichache cha Wayahudi wakwende wakwe mlima aende akaombe pamoja na wao. So who are in your vision? Whom are you associating with as you resound your vision in the year 2022? Kwa hivyo ni akina nani ambao wako katika maono yako unaporejea katika maono yako mwaka wa 22? May the Lord give you the right people. Bwana Mungu akupatie watu wa sawa. Are you getting something? Unapokea kitu? Know where to place who. Wewe ujue ni wapi pa kuweka nani. There is something you can do and people don't believe you are the one. Kuna kitu unaweza kufanya na watu wakose kukuamini ya kwamba ni wewe. They tell you you are even sponsored by somebody else. Wanakuambia wewe hata umepatiwa fadhili na mtu mwingine. Or they tell you a funny story because you brought the wrong person without discernment. Ama wakupatie hadithi mbaya kwa sababu ulileta mtu mwingine pasipo na utambuzi. And listen to me. Na nisikilizeni. You can't choose company without the spirit of discernment. Wezi ukachagua watu wa kuhusiana nao pasipo na roho wa utambuzi. Unfortunately, we get to know that this was a wrong person after we are conned. Kwa bahati mbaya huwa tunajua baadaye huyu alikuwa mtu ambaye si sawa wakati ambapo tumetapeliwa. Even churches are conned by con people who pose like prophets. You give them an assignment and they con you, you regret. Hata makanisa yanatapeliwa na watu ambao wanaonekana ni sawa. Ukiwapatia majukumu ya kufanya basi wanakuibia. Worship teams are conned. Kikundi cha kuabudu na kuimba wanatapeliwa. In my experience I have seen groups. Katika tajiriba yangu nimeona makundi ya watu. Invite people to the altar. Unawalika watu katika madhabahu. They have a serious dancing passion. Wako na matamanio makubwa sana ya kucheza hapa. But the stone they throw there. Lakini jiwe ambalo wanatupa pale. It disperses them. Linawatawanya. Because let me say we lacked discernment. Kwa sababu tulikosa utambuzi. And we brought the people into our company. Na tukawaleta hao watu katika mahusiano yetu. From today I separate you. Toka leo na kutenganisha. From the killers of your vision. Tokana na wale ambao wanaua ndoto yako. If anybody is going to kill your vision this year, kama, I separate you from them. Kama kuna mtu ambaye ataua maono yako mwaka huu, ninakutenganisha na wao. I am giving you more prayer items. Ninakupatia mahitaji mengi sana ya maono. Don't only pray for a vision, but pray yourself on discernment on the people you must involve. Usiombe maono peke yao, lakini uombe kwa utambuzi juu ya wale watu ambao utahusiana na wao katika mwaka huu. Have you ever started something you hand over to people and they destroy it? Umewahi anzisha kitu na unakihamishia watu alafu wanakiharibu? I have even started churches myself. Hata mimi mwenyewe nimeanzisha makanisa. I tell so and so go and do the naambia mtu fulani enda ukaendeleze ukaendeleze. But by the end of the day they fail us. Lakini baada ya wakati wanatuangusha. You give somebody an item. Unapatia mtu kifaa. By the end of the day you don't have the item. Baada ya wakati basi kile kifaa kinapotea. You are not the first one. Wewe sio wa kwanza. There is a man in the Bible who was going for a journey and he never discerned that these guys will not do business for me. Kuna mtu ambaye alikuwa anaenda safari na akosa utambuzi ya kwamba hao watu watafanya kitu. One is given one talent, another one two talents, another one five talents. Mmoja anapatiwa talanta moja, mwingine mbili na mwingine tano. And one who was very trusted says, you gave me one, I went hid it, it is here, just have it. It is taken and given to the one who had more.
Na yule ambaye alikuwa na imani kwake sana alimpatia moja, akaenda akaiweka mali. Baada wakati akamrudishia akamwambia ndio, akanyang'anywa akapewa, ikapewa mwingine. May the Lord give you serious people. Bwana Mungu akupatie watu wa kumaanisha. You know this thing I'm talking about has sent fear in people. Unajua kitu ambacho naongea kuhusu kimeweka uoga ndani ya watu. Especially you business people. Sana sana nyinyi wanabiashara. You are supposed to have a chain of business, but you cannot discern whom to leave here and whom to send there. You will be conned. Nasaili kuwa na msululu wa biashara, lakini mnashangaa mko na uoga, sasa mtaweka hapa nani na mtaweka nani mwingine katika biashara nyingine, kwa sababu mnaogopa mtatapeliwa. May the Lord give you people. Bwana Mungu awapeni watu. Steve, you've seen you take a vehicle somewhere for repair and you are cheated. Hey, napeleka gari mahali litengenezwe alafu nadanganywa. They tell you they have done ABCD and they take your money, they have done nothing. Wanakuambia tumefanya hivyo na wachukua pesa zako, na hakika wamekuibia, hawajafanya chochote. I separate you from every con man. Na kutenganisha na kila tapeli. And the con women. Na tapeli wa kike. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Her brother was talking to me last week. Ndugu alikuwa anaongea nami juma lililopita. Get me a CID if you have one. Nipatie mpelelezi kama uko na mmoja. He was conned around 120,000 in a minute. Alitapeliwa 120,000 kwa dakika moja. Just by giving somebody your phone. Kwa kupatia tu mtu simu yako. They put their name in the number of your boss and they call like him, you are conned. Wanaweka jina la mkubwa wako na hivyo basi wanakuita, na hapo unatapeliwa. They call like they are the ones. Wanaitana ni kama sasa ndio wenyewe. They call like they are Reverend Kilonzo. Wanaitana kama ndio Reverend Kilonzo. And you run saying Reverend is calling me. Na unakimbia ukisema hey, Reverend ananiita. Do you have money right now? Put 80,000 in this number. Unazo pesa saa hii, weka 80,000 kwa namba hiyo. It is that number, but the name was saved by another person. Namba ndio hiyo, lakini hilo jina lilihifadhiwa na mtu mwingine. May the Lord give you wisdom. Bwana Mungu akupatie hekima. May the Lord give you wisdom. Bwana Mungu akupatie hekima. To know whom to associate with. Kujua ni nani utahusiana naye. And to select your friends. Na kuwachagua marafiki zako. I'm releasing favor upon your life. Ninaachilia kibali juu ya maisha yako. So that you can get the right people. Ili ukaweze kupata watu wa sawa. The last sentence in this teaching. Sentence ya mwisho katika mafundisho haya. Your company will either boost you or blow your vision. Mahusiano yako yatakutia moyo ama kuendelea. Will either boost or blow your vision. Yatatia maono yako nguvu ama yaharibu, yalipue maono yako. As you resound the vision. Unaporudi kwenye hayo maono. May you get people who can boost you to another level. Wewe ukapatana na watu ambao watakutia nguvu katika kiwango kingine. Stand up on your two feet. Simama kwa miguu yako. And God help you. Na Mungu akusaidie. To do the right thing. Kufanya kile kitu cha sawa. To have understanding. Upate kuelewa. May the Lord give you understanding. Bwana Mungu akupatie ufahamu. Put up your hands as I make this prayer. May the Lord give you understanding. Bwana Mungu apatie kuelewa. So that you may receive favor. Ili mkapokee kibali. Anything stealing your understanding. Kitu chochote ambacho kinaiba ufahamu wewe. I break it this evening. Ninakivunja usiku wa leo. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. May the Lord give you favor. Bwana Mungu awape kibali. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. Every spirit of selfishness. Kila roho ya ubinafsi. And narrow mindedness. Na akili ambayo imefinywa. May it be broken in your life. Ikavunjike katika. In Jesus' mighty name. Katika jina kuu la Bwana. May the Lord give you a large heart. Bwana Mungu awapatie moyo ambao ni mpana. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. And give you the right associations. Akupatie mahusiano ya sawa. In Jesus' mighty name. Kwa jina kuu la Bwana. Every wrong company. Kila kusanyiko ambao ni mpana. That comes your way. Bali inakuja kwa njia yako. May it be defeated tonight. Ikashindwe usiku wa leo. In Jesus' mighty name. Kwa jina kuu la Yesu. Have lost through wrong company. Na wale ambao
ambao wamepoteza kupitia mahusiano. May you receive restoration. Ukapokea urejesho. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. Somebody begin to declare restoration tonight. Anza kutangaza urejesho. Over everything that was lost. Juu ya kile kitu ambacho kimepotea. I feel there is an anointing. Na hisi ya kwamba kuna upako. An anointing to restore you. Upako wa kukurejesha. An anointing to give you direction. Upako wa kupatia mwelekeo. Somebody make a serious prayer tonight. Mtu akaombe maombi ya kumaanisha usiku leo. The Lord is giving you a direction. Bwana Mungu anakupatia mwelekeo. He is restoring your vision. Anakurejeshea maono yako. Everything interfering with your vision. Kila kitu ambacho kinaitalifiana na maono yako. Of your vision. Na kila adui wa maono yako. Is now being defeated. Sasa hivi anashindwa. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. I raise an altar for your vision. Nainua maono mawe. May your vision have a voice. Maono yako yakawa na sauti. May it speak. Ili akazungumze. And every kind of a situation. Na kila aina ya hali. Distracting your vision. Bae naribu maono yako. Discouraging you. Bae nakuvunja moyo. I break it tonight. Ninaivunja jioni hii. In the mighty name of the Lord. Jina kuu la Bwana. Every enemy of your vision. Kila adui wa maono. Is now defeated. Sasa hivi ameshindwa. In the name of the Lord. Kwa jina la Bwana. In this year of resounding our vision. Mwaka wa kurejelea maono. May you achieve your vision. Wewe ukapate maono yako. Vision in ministry. Maono katika utumishi. Vision in business. Maono katika biashara. Vision in career. Maono katika taaluma. Vision in prayer. Maono katika maombi. Vision in family establishment. Maono katika udhibitisho wa familia. Vision in your place of work. Maono mahali unapofanya kazi. May the Lord enable you. Bwana Mungu akuwezeshe. To accomplish your vision. Kutimiza maono yako. In the name of the Lord. Kwa jina la Bwana. Somebody fight every enemy. Mtu pigana kila adui. Of your vision tonight. Kwa maono yako siku ya leo. In Jesus mighty name. Kwa jina kuu la Bwana. I pray for this church. May the vision be achieved in the name of Jesus. I pray for the women in the house. May the Lord give them to establish and to receive their vision in the mighty name of the Lord. I pray for the men in the house. May every distractor of their vision be defeated in the name of the Lord. Tonight I release the achievement of every vision in the mighty name of the Lord. Somebody pray for restoration of everything that was stolen by the devil. We are here to confirm that our conviction is so deep. We are achieving our vision. We are not losing focus. We are staying put to achieve our vision in the name of the Lord. The vision of the city of dominion. We declare tonight we are going to achieve it in the name of Jesus. I pray for every vision and every dream which is dying. May it be revived in the mighty name of the Lord. Church, I see greatness. I see greatness coming. I see prosperity coming. I see fulfillment of prophecy coming again in the church. May every prophetic word concerning this ministry, concerning your family, concerning your future, may that prophetic word be fulfilled in the name of Jesus. And every dream that you saw, may it come to accomplishment in the mighty name of the Lord. Somebody refuse tonight to waste your dream. I don't care how many years you waited. Believe the report of heaven. Your dream shall be achieved. Your purpose will be achieved. Your vision will be achieved. From this altar, I turn every dream to reality. I turn every vision to reality. In the mighty name of the Lord, every discouragement, every disappointment, we are breaking them tonight. In the name of Jesus, I pray that the brethren are going to be strong and they will achieve their power.
purpose and vision in the mighty name of the Lord. Pray for yourself. Pray for yourself. God is giving you people who are going to cause you to achieve your dream in the name of Jesus. You are not going to die. You are going to live to achieve your dream in the mighty name of the Lord. Help us, Jehovah God. Lead us into achieving every vision in the mighty name of the Lord. Lord, I thank you. And I honor you. Receive all the glory and all the honor. In Jesus' name, we do pray and believe. Amen. Amen. Make a joyful noise. It's a way of believing that you are achieving your vision and your purpose in the mighty name of the Lord. I want you to connect with that prophetic word. Tapping into your vision. Get a nice offering and connect tonight. If you are far away, use the number on your screen. Direct M-Pesa. We also have a till number. And God is going to bless you. Lift it up. Father, in Jesus' name, we are connecting to resounding our vision and achieving our vision and purpose. Even our dreams, we declare we shall achieve them. Our online people, let them also achieve their vision in the mighty name of the Lord. May this offering connect us again to our dream. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.